duniani, yani ukitaka watu wakuamini haraka haraka, sema uongo. Ukisema ukweli, hawako tayari. Siku moja nikasema, ndio maana watu wameshagundua hilo. Hata wanasiasa akitaka cheo hasemi ukweli, anasema uongo ili apewe. Wana akisema ukweli hapewi. Ndio maana akisimama mbele anasema mimi nataka ubunge, nataka ubunge, mkishanipa ubunge nitahakikisha kila kijiji hospitali, ambulance kila baada ya kitongoji, tutaweka barabara za lami, nitagawa ng'ombe wa maziwa, sijui nitafanya hiki. Wanajua ni muongo kabisa, lakini utasikia sema baba tunakupa. Kaombe ubunge useme ukweli kama utapewa. Uambie jamani, kilichoniumiza mimi natamani kwenda kwenye mjengo ule, na mimi nikaendeshe yale magari, na mimi nipate safari za nje za mara kwa mara, nilipo yale mamilioni, nisomeshe watoto wangu international, nijenge majengo, nifanye hiki, nifanye. Jamani nipeni mwenzenu, maisha ni magumu, natafuta pa kutokea, mkinipa na mimi angalau nionekane I'm somebody. Anapewa. Kwani? Yaani mtu ukisema ukweli hawakupi. Unafikiri hapa tungeweka maigizo, tamasha la maigizo hapa? Watu waseme mke wangu, mume wangu, mwa, viti visingetosha. Lakini tunaeleza ukweli, mtu anajiuliza niendeleo au kesho, niendeleo au kesho. Yaani vitu vya ukweli watu hawavitaki, wanataka utapeli, wanataka uwizi wizi, wanataka uongo uongo, ndio watu wanautaka. Kama unabisha kijana hujaoa, kamwambie binti ukweli, uone kama atakukubali. Umwambie mimi nataka nikuoe, ila maisha yangu ni magumu sana, usinione hapa nilipo, hata hizi nguo ni blaza alinipa, hata nyumba kwenye chumba chenye kile sio mimi naelipa, na vile visituli nilibeba kwa baba, maisha yangu ya kuunga unga, kwa kweli niko kwenye shida, lakini naamini tukioana Mungu atatubariki mbele ya safari. Anakuangalia kutoka juu mpaka chini, anapanda anasema niondolee kiwingu, niondolee kiwingu. Lakini peleka swaga zako, umwambie usinione hivi, Kariakoni na feremu tano ambazo ziko pale, alafu na magari fulani hivi, ukiona kuna daladala zimeandikwa sifa pewe Bwana, zile ndio za kwangu. Alafu na kaka yangu mkubwa yuko Uingereza, alisema mkifunga ndoa honeymoon Uingereza, yani hapa nasubiri tu nipate mchumba nioe. Utasikia hata juzi tu nimeota, nimeota tunaoana na wewe, hata juzi tu nimeambiwa. Kwa nini wanapenda swaga za uongo, hawataki ukweli? Kwa hiyo watu wanapenda uongo duniani. Uongo ule walipoueneza wale askari wakaukubali, wakasema hey, walimwiba, walimbeba Yesu, hawa jamani hawa, hey. Uongo ukaenea mjini, wanakuja akina Petro, wamekutana na Yesu, wamemwona ana kwa ana, wamekula naye mikate, wanakuja mitaani wanasema Yesu amefufuka, wanawaambia waongo, hajafufuka, mlimwiba wakati askari wetu wamelala. Uongo ukashika kasi mpaka leo. Amen. Kwa hiyo injili mbili zikaendelea kuhubiriwa mjini. Amefufuka, hakufufuka. Amefufuka, hakufufuka. Wale waliomuona kwa macho yao hata kienda wakara naye, wanahubiri kwa nguvu, kwa ujasiri, maana walimuona. Na hawa walioambiwa uongo nao wamekomaa, wanasema hakufufuka wala nini, haiwezekani. Yaani injili mbili zikaendelea. Sasa ule uongo ukamkuta Sauli, kwamba Yesu hakufufuka, hawa ni wazushi, ni waongo. Akasema nitawasambaratisha hawa. Kwanza kiongozi wao hakufufuka, wametuambia uongo, nitahakikisha. Akaomba na kibali kwa wakubwa, akapinge mambo ya injili, awakamate wana wa Mungu. Kwa hiyo Sauli akaamua kuwa mpinzani halali mwenye kibali. Unajua kuna watu wengine mnapinga alafu hata kibali huna, wewe mpinzani feki. Mwenzio alitafuta na kibali, akawa mpinzani halali, akakamata wana wa Mungu na kuwaweka ndani, weka ndani, anapi
anapinga kwa nguvu zake zote, na anajua Yesu hayupo. Yesu hawa jamaa ni wazushi. Ndio akiwa njiani kwenda Dameski, ndio tumeanza kutafakari ile mlango wa 9 sasa. Akiwa njiani kwenda Dameski, yeye mwenyewe anashuhudia, anasema nilipewa kibano, hajawahi kubanwa mtu duniani. Yuko njiani akawakamata wana wa Mungu. Biblia inasema ghafla Yesu alimshushia kibano, akaanguka chini. Ukisoma ile mistari mpaka unacheka. Alipofika chini akauliza swali, ni nani wewe Bwana? Yani uliwahi kuona mtu anauliza swali alafu anaweka na majibu mbele? Anauliza ni nani wewe Bwana? Sasa Bwana asemeje? Ushamjibu tayari. Ni nani wewe Bwana? Yesu akasema wako mabwana wengi, mimi ni Yesu Kristo wa Nazareti unayeniuzi. Mimi niko hai. Sasa mimi niliambiwa ulikufa, niliambiwa ukufufuka, niliambiwa, akasema uliambiwa, mimi niko hai. Na niliwaahidi wanafunzi kwamba sitawaacha mpaka ukamilifu wa dahari. Hao nao kwenda kuwakamata, mimi ndio niliyewatuma. Mimi ndio niko pamoja nao. Kuanzia leo kibarua kinageuka.